Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Caroline of China Cakes. Kindly don't forget to subscribe to my channel for simple cake baking and cake decoration techniques. Basi ungana nami nitakapokuwa na kuonyesha jinsi ya kupika na kupamba keki. Acha mate ya kudondoke, maana nimekupa ruksa. Karibuni sana, and don't forget to hit the notification bell. Bye.